Hapa ni kwa mjengo, hapa ni kwa mjengo. Kila kitu ni baridi. Kila kitu ni baridi. Eh. Tujenga ndo mic. Kwa kuna ujinga, bata mvito. Fanta, na kuna nyesha. Ya mbuni angalia soja yangu. Test the feeling. Najua mwenye naona hivi damu, natamani hii. Lakini, namaliza. Jibu mbeza jasa bato. Utamu njugu ni kula moja moja. Araka, wachia short. Kawata mwanoto. Araka wachia short. Sio longi. Longi na kuka na araka. Walai hizo ni tamu kama ni nini. Kama. Hizo ni tamu kama ni nini. Kama nini, kama kwa kwa kwa. Siyezi sema. Yes, sir. I'm going to get some good money. Come on. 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 Come Where is that Mia? Mom.